Bwana, kumekuwa kuna faida nyingi sana za kufanya huo mchezo au hilo tukio. Mojawapo ni inasaidia katika na uwezo mkubwa wa kupunguza msongo wa mawazo, hususan kwa wale watu ambao wamekuwa kiteseka na msongo wa mawazo mara kwa mara. Kwa hiyo kitendo cha kuweza kuzalisha homoni kwa kitukio la hiyo punyeto, maana yake unapunguza au kuondoa stress au msongo wa mawazo unaokusumbua. Lakini pia inapunguza gharama ya maisha. Nikisema gharama ya maisha, namaanisha badala wewe tukio kwenda nyumba za wageni, kuhamia chakula, una huo muda, ni muda wewe mwenyewe tu kuamua kufanya hiyo kitendo, basi mambo mengine yanakwenda. Ni tiba nzuri kwa wale ambao hawapati usingizi, hasa wamekuwa wakifanya kazi ngumu, lakini tatizo la usingizi kwao limekuwa changamoto. Wao ni advantage kubwa sana kwa kufanya kitendo kama hiko, maana kitawasaidia kuweza kuwaletea usingizi na kuweza kujisikia kwa comfort hapo zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine huwa kiafya tunashauri, lakini pia ni kinga moja hapo kubwa tu ya maradhi, au hususan maradhi ya kuambukizwa kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo kwa hasa wale ambao wana umri mdogo, kwao inakuwa ni moja ya kinga nzuri ili kuweza kuepushana na maradhi hayo ambayo yanaweza yakaathiri mfumo mzima wa maisha yako kwa tukio ambalo bado kwa umri wako kuweza kufanya. Kwa hiyo kitendo cha kushiriki hivyo, maana yake una uwezekano mkubwa kujitengenezea kinga, lakini pia kuepukana na maradhi ambayo yanaambukizwa kwa njia ya ngono au kwa njia ya zinaa. Mara nyingi imekuwa ikihamasisha misuli ya mgongo na tumbo kwa baadhi ya watu, hasa wale ambao wamekuwa wakiweza kupata shida ya tumbo na mgongo mara kwa mara. Kwa hiyo kitendo cha kufanya hivyo, maana yake ni sawa na kwenda kuambia misuli ya tumbo na mgongo siweze kukaza sana. Kwa hiyo ni moja ya tiba ya mtu ambaye anaweza akafanya na akawa vizuri zaidi. Ikumbuke ni kwamba ukifanya kwa muda mrefu ndipo madhara yanapotokea, lakini kama utaamua kufanya tu pale inapobidi kwa muda siku moja, basi sio mbaya kiafya. Ila tu sasa wengi wanakuwa wanapata tatizo kwa kuendelea kufanya huo mchezo. Hapo ndio wengi wanapata tatizo ambalo wengi wao wanakuja kujilaumu na kuweza kuanza kutafuta matibabu. Lakini chochote duniani tunachokifanya kina faida zake na hasara zake. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuona madhara ni mengi zaidi kuliko faida. Kwa hiyo wewe mwenyewe sasa unayefanya huo mchezo una haki ya kujipima kabla ya kuanza kufanya. Lakini kila kitu kinakuja na sababu. Kwa hiyo sababu moja wapo ni hiyo ambayo watu wengi wanahitaji kujifunza, na wewe mwenyewe unahitaji kutambua chochote ambacho unataka kukifanya, lazima ukifanyie utafiti wa kutosha. Kwa hiyo ikumbuke kwamba wanaume wengi hao unaowaona wameshapitia hatua hiyo, wameshafanya sana. Ndio maana wameamua kutulia na kufanya mambo mengine, kwa sababu ni moja ya hatua ya ukuaji kwa wanaume. Kwa hiyo katika umri wa balehe mambo kama hayo huwa yanafanyika zaidi. Kinacholeta madhara ni muendelezo wa hiyo mchezo. Sikushauri sana, lakini kiafya ina faida pia.